Maisha ni mapambano, na lazima ufike sehemu uamue kwamba hakuna anayeweza kukuzuia. Apuv Dubey aliwahi kusema kwamba let them ridicule you, laugh at you, hurt you and ignore you, but never let them stop you. Akimaanisha, unaweza ukaruhusu watu wa kudhihaki, unaweza ukaruhusu wa kucheke, unaweza ukaruhusu wa kuumize, unaweza ukaruhusu wa kupuuze, ila usiwaruhusu wa kuzuie kwenda kule unakotaka kwenda. Kuna hatua kwenye maisha yako utapitia aidha moja kati ya haya au yote haya matatu utayapitia kwa wakati mmoja. Na yanapokutokea, watu huwa wanayafanya kwa sababu mbalimbali. Na wewe lazima uamue katika hayo ambayo unayapitia na sababu yote itakayotokea, msimamo wako utakuwa nini na utaamua kufanya nini. Cha kwanza, kuna watu ambao hawaamini katika maono yako. Yaani hawa wanaona kama vile una nia makuu kuliko uwezo wako. Yaani wakikuangalia unavyotamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, kupata cheo kikubwa au kufika mbali kwenye maisha, wanaona kama vile una nia makuu hivi. Yaani wangepata nafasi ya kukushauri, basi ambacho wangekuambia ni kwamba uachane kabisa na maono ulionayo. Wangekuambia iko unachokitamani sio size yako. Watu hawa kwa namna nyingine wanaona kama unachotaka kufanya hauna uwezo nacho. Na ukikuangalia wanaona kama wewe ni mtu ambaye unajifanya sana. Na ndio maana kuna watu wakikona unafanya kitu badala ya kuunge mkono wanakukatisha tamaa. Kwa hiyo watu wa namna hii utakutana nao na hawatakuunga mkono hata siku moja kwenye maisha yako. Wengine watakuwa ni sehemu ya familia yako, inawezekana ni wazazi wako, inawezekana ndugu zako, wengine inawezekana hata marafiki. Na mbaya zaidi wakati mwingine zikana tani mwenzi wako au mpenzi wako anaweza pia sikia na kuamini. Kwa anaona kama vile unachotaka kukifanya na unachokitamani ni kikubwa kuliko uwezo wako. Pili, kuna ambao wanaona unafanya haraka sana. Yaani wengi wao wanaona kama vile unataka kufanikiwa kwa kasi. Moja inawezekana kwa sababu walitumia muda mrefu kupata matokeo. Yaani wakiangalia wao walipofika hiyo level ambayo wewe unaitamani ni kama vile ilikuwa na muda mrefu kwa sana. Kwa hiyo wanaona kama vile wewe unataka haraka zaidi. Au wana mifano ya watu ambao pengine ya watu walichukua muda mrefu kweli. Kwa hiyo wanaona kuna watu walifanya unachotamani kufanya na watu walichukua muda mrefu kuliko wewe unataka kuutumia. Kwa hiyo wanaamini kwamba na wewe itatakiwa uchukue muda mrefu kama watu wanaojua au kama wao ambao walichukua muda mrefu. Hawaamini kama unaweza kupata matokeo ndani ya muda mfupi kuliko walivyozoea. Kwa hiyo wanakupinga, wanakupa vizuizi si kwa sababu hawakupendi, ila ni kwa sababu wanaona kama vile unataka kwenda kwa kasi kuliko ambavyo wanatarajia. Na tatu, kundi la tatu ni wale ambao watafanya kukuzuia ili tu uache kwa sababu ukifanikiwa una prove wrong. Unajua kuna watu wengi ambao waliwaambia watu au wakati mwingine walikuambia wewe mwenyewe kabisa, na walisema kwa kujiamini kwamba wewe hautaweza unachokifanya. Sasa wanapoona unaanza kufanikiwa, watafanya kila njia ili usisogee, ili ionekane walichosema kuwa ni kweli. Yaani ni kama vile ukifanikiwa una prove maneno yao wrong. Unajua kuna watu wengine labda wakati mnaachana unakuta mtu anakuambia tutaona ufanikiwi bila mimi hivyo. Au mwingine labda ulienda kumuomba wazo nataka kufanya kwa kwamba ili achana na usifanye. Sasa ukianza kufanya tofauti na walivyotarajia, wanaweza wakaanza kufanya visa ili wa prove kwamba walichokisema kwamba ni kweli. Wakati mwingine wanaweza wakakupinga waziwazi, wakati mwingine wakakupinga kwa siri, wakati mwingine wakakuharibia sifa yako. Lakini wanachotaka pale ni kuthibitisha kwamba wao walichokisema kilikuwa ni sahihi. Lakini kwa vyote vile bila kujua ni sababu gani katika hizo tatu, either watafanya kwa maneno au watafanya kwa matendo, lazima uamue jambo moja kwamba wewe utasimamia unachokiamini. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu amekupatia na unatakiwa uithibitishe kwamba wewe ni mtu wa tofauti kwa kuchukua hatua kinyume na watu ambao wanataka kukatisha tamaa. Usifikiri kwamba eti ukifika level ya juu au utakatishwa tamaa au ukiwa maarufu au ukiwa umefanikiwa sana utakatishwa tamaa. No. Ukweli ni kwamba kadri unavyozidi kupanda juu ndivyo watu wa namna hii utazidi kukutana nao. Kwa mmoja wa uamuzi wa msingi unatakiwa ufanye kwenye maisha yako ni kwamba bila kujali mtu ananizuia kwa sababu haamini maono yangu au ananizuia kwa sababu anaona kama nafanya haraka, nataka kufanikiwa kwa haraka kuliko anavyodhania, au pengine anaona nitamprove wrong. Bila kujali sababu anayotumia, wewe fanya maamuzi ya msingi kwamba sitakubali kukatishwa tamaa na sitakubali kuzuiwa na mtu yoyote. Unaweza kujifunza zaidi kupitia mtandao wangu wa kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la Joel
and I'll come. See you at the top.